tugitiga gwithamba moko ni wega gwikorwo tukiiga utheru hingo ciothe ngatho cia mwanya muno na tugitigane na riboti iyo na tukirongore riboti ingi na ni ati uria wari speaker wa tene wa county ya Pokot ya ithuiro ni wewe kaine ta kadhiri MKENYANG ni agicakaite ni ciiko cia AIRITU gwikoragwo makihikithio kana gukorwo makihikithio tene na ni kurumirira ogikorwo magitiganiria amathomo ma gukiri uguo ni yake ikitie ere tena kule mutumia mbunge wa county ino kiweka ine tarae kasiwai wikoro agikira na wikira yes, yiko taisi nisi yake ukiyo woku agikia ere tena kule atongoria othe amatura wikoro makenji tena wikoro makihura na kuhukia siko isi. Elimu ya mtoto msichana katika county ya Pokot, sub county yetu ya North Pokot, wasichana wajasa. Sub county liyo Baringo, mbani ya Pokot, inaitwa Tiati. East na West sasa. Wasichana wajapata kusoma. Najua kule juu Nairobi watu wanaongelea boy child. Sawa, wow. Lakini kwetu bado tunaongelea mtoto msichana. Sababu changamoto za mtoto msichana bado ni nyingi. Kuozwa mapema. Majukumu za jamii. Mambo ya kukeketwa. Mambo sasa imekuja ya pikipiki, wale vijana wetu wameenda wamepata pikipiki, boda boda we call it. Wanachukua wale wasichana wako class 6, class 5, wanakimbizwa kwa malisho sababu sisi ni pastoralist. Wako kwenye ufugaji, lakini napongeza pia chiefs maana wamefanya kazi kiasi. So ombi langu tu ni kwamba wamama wapewe msaada. Tugetigane na isio siegie.